Lakini mimi niwaambie hasa watu wa Kenya waombe sana na waingie kati waingie maombini kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo jipya katika taifa la Kenya. Nami nikatembelewa sasa kama vile malaika alitembelea Daniel. Wakati nilitembelewa na Mungu nikaona Mungu akanipa unabii wa taifa la Kenya. Mimi sio Mkenya, mimi sijawahi kuishi Kenya ila tu Mungu akaniletea maono ya taifa la Kenya. Na ujafika Kenya. Habari yako ndugu mtazamaji wa Popote TV na Primo Media TV popote pale ulipo, tunakutakia ni kila laheri. Naitwa Janvier Popote kama ambavyo umezoea kuniona mimi, lakini nimebarikiwa kuwa na mgeni ambaye ni mhubiri kwa kawaida, ana kanisa lake, atatuambia mengi kuhusu kanisa lake, lakini leo tunaangalia hasa kitu ambacho anatuambia Mungu kamuonesha kuhusiana na siasa za Kenya. Unajua mwezi wa 8 Kenya wanafanya uchaguzi. Wanamchagua rais, wabunge, wanaoingia kwenye Senate ya Kenya, lakini pia magavana wa majimbo. Anaitwa mchungaji Claude Niyonzima. Ndio. Anatuambia ameona Ruto William amechaguliwa kuwa rais ajaye wa Kenya, na kuna maandamano yamefanyika Kenya baada ya yeye kuchaguliwa. Karibu sana Pastor Claude. Asante sana mtangazaji, popote Janvier Popote. Janvier, kwa hiyo tunasema Wakenya, ili kusudi Wakenya hawezi kusema, watu ambao wanasikia Kiswahili hawezi kujua Janvier ni nani. Labda wa Kikongomani ndio wanaweza kujua Kiswahili cha Kongo. Ndio wanaweza kujua Janvier ni nani, lakini ni January Popote. January hapo ni kwa Kiingereza. Jina la mtu sasa ukiliweka kwenye lugha nyingine. Kwa sababu yeah. Claude yenyewe nafikiri Kenya kama Claude ni Claude. Niyonzima John Claude. Kwa hiyo ni John ni kwa Kinyarwanda, kwa Kifaransa ni Jean Claude, lakini ni Kiingereza ni John Claude. Hapo nafikiri wanaweza kunifahamu na kunifuata Tunakukaribisha. Asanteni sana. Uweze kuliangazia hili swala na uchaguzi wa Kenya na ambao Mungu kafanya kama unavyosema. Asanteni sana mtangazaji Popote, na niseme asanteni sana wewe mtazamaji unayenitazama. Mimi naitwa mchungaji Prophet Nabii Niyonzima Claude, nikitoka Rwanda Kigali. Naongoza kanisa bali inaitwa Milako Center, wilaya ya Bugesera, ni karibu na uwanja wa ndege mpya ambao unajengwa sasa hivi. Kwa hiyo napenda kwanza tuombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru jina lako kwa kuwa ulitulinda, ulitutunza mpaka hadi leo tuko mbele yako mikononi mwako. Na tukiwa katika TV mbili, Janvier Popote na Primo Media TV, tumekuja kutoa unabii ulioniambia ili kusudi nitoe kwa Wakenya. Naomba usimame pamoja nami, sio mimi bila tu awe wewe. Asanteni sana yoyote yule atakayesikia unabii huu na autia usikie vizuri ili kusudi utakapotimia, kwa sababu neno lako linasema ya kwamba unabii wa nabii ukitimia ndipo unawekwa huru kabisa. Asanteni sana Mungu, ninaomba katika jina Yesu Kristo lipita majina yote, amen. So umenikaribisha Asante sana. Mimi wow. Na wakati nafikiri leo tuko tarehe 7, nafikiri tarehe Ijumatatu hii, leo ni Alhamisi, Ijumatatu ndipo niliguswa na unabii wa taifa la Kenya. Leo tarehe 7 mwezi wa 7. Leo tarehe 7. Mwaka 2022. Leo tarehe 7 Alhamisi leo. So Ijumatatu ilikuwa tarehe ngapi hapo ukimaanisha? Tarehe nne ilikuwa asubuhi yake, nilikuwa nimemaliza maombi ya siku 7, alafu nikatembelewa na Mungu. Mungu akanitembelea kama vile Danieli alitembelewa na malaika wa Bwana. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12, malaika kamtembelea Danieli akamwambia, mwanaume wa Mungu ambaye unapendwa sana kutokana na jinsi ulivyoandaa kupokea wokovu, umetembelewa leo. Nami nikatembelewa sasa kama vile malaika alitembelea Daniel.
wakati nilitembelewa na Mungu, nikaona Mungu akanipa unabii wa taifa la Kenya. Na nikaona uwanja mkubwa sana wa Kenya. Mimi sijawahi kufika katika uwanja wa stadium ya Kenya, sijawahi kufika hata siku moja. Mimi sio Mkenya, mimi sijawahi kuishi Kenya, ila tu Mungu akaniletea maono ya taifa la Kenya. Na ujafika Kenya? Kenya nilifika siku moja tu. Nilifika Kenya siku moja, lakini sio katika uchaguzi huu. Na siku hiyo ukarudi? Siku hiyo nilienda nikarudi. Okay. Wakati huo sasa nikaona watu wengi sana. Na watu wengi walikuwa kwenye uwanja wa stadium kubwa sana ya Kenya. Sijui ina yuko sehemu gani, ila tu nilikuwa naona ni uwanja, nilikuwa naona ni uwanja mkubwa sana kama uwanja wa kwetu hapa Rwanda, kama stadium ya kwetu ya hapa ya Remera. Na watu wamejaa. Na watu walikuwa wamejaa, walikuwa wengi sana. Alafu hapo nikaona hakimu. Ni hakimu huyu wa kuapisha watu. Yeah. Na nikaona hakimu mkuu alikuwa hapo hapo, nikamwona alikuwa amevaa nguo ya kihakimu na wengineo ambao wanamfuata, na nikaona amechaguliwa mzee Raila Odinga. Ndio kachaguliwa Odinga, eh? Ndiye akachaguliwa kuwa rais. Okay. Basi baada hapo kuchaguliwa kuwa rais, nikaona wakati wa kuapishwa, nikaona maandamano kwanza ameanza. Watu wakaandamana, watu wa Kenya wakaandamana. Wakasema Ruto, William Ruto ndiye rais. William Ruto ndiye rais. William Ruto ndiye rais. Na wengine wakasema Raila wetu, rais wetu. Nikaona mambo kama hayo. Na huyu ni unabii wa Kenya bwana. Na hao wanaandamana sehemu moja au kuna maandamano ya kumunga mkono Ruto anafanyika hapa, mengine kumunga mkono wengine anafanyika sehemu nyingine? Ilikuwaje? Wamoja wapo walikuwa wanaunga mkono William Ruto, wengi tena kabisa wengi. Na nikaona wengine tena wanaunga mkono Raila Odinga. Wakati huo nikamuuliza aliyekuwa anaongea na mimi, nikamuuliza, mbona ninaona sasa Odinga kachaguliwa kama rais wa Kenya na Ruto anatoka wapi? Mtu nikaona malaika wa Bwana amekuja mbele zangu, akaniambia Ruto ndiye nilichagua kama Daudi ili kusudi aongoze taifa la Kenya na Wakenya. Na nikaona watu wameanza kuchukua fimbo, wengine wamechukua panga, wengine wanachukua mawe, wanaanza kutupiana. Basi fujo ikaanza sasa. Wakati huo nikaona mzungu amekuja, akasema, "Je, Kenya mkumbuke nyinyi watu wa Kenya mahali mlipotoka." Nikaona hakimu mkuu wa Rahe akasema jambo linasema Rahe. Nani? Holandia? Yes, Holandia. Akamwambia mnataka kurudi Rahe. Bas, akasema mfanye hivi uchaguzi urudie tena. Uchaguzi karudia, ndipo wakamchagua William Ruto. Na hiyo ilikuwa ni siku ya kuapishwa kwake. Yes. Kulinga. Yes. Alikuwa ameshaapishwa au ndo anaelekea kwenye kuapishwa? Wakati wa kuapishwa fujo ilikuwa fujo. Nikaona sasa vimesimama. Wakarudi, huyo mtu akaja akamwambia, "Ebu niendeni mrudie tena kwenye uchaguzi ili kusudi tuone ni nani aliyechaguliwa ukweli kweli." Wakati waliporudia tena, akachaguliwa William Ruto. Ndio William Ruto ndipo akawa rais wa kweli kweli taifa la Kenya. Na amani ikarejea au? Na amani nikaona imerejea tena. Amani ikawa amani kwenye taifa la Kenya. Lakini nikaona Odinga tena naye anataka kujiapisha. Alafu jeshi, nikaona jeshi na polisi wakatoa fujo hiyo hiyo. Mambo akawa mazuri. Na hiyo ni kitu ambacho tumeoneshwa umelala ume yani ilikuwaje? Mimi najiuliza, watu ambao mnasema nyinyi ni manabii. Haya mambo mnayaonaje? Bwana mtangazaji, mimi nilikuwa kwenye maombi ya siku saba. Na nilikuwa nataka kutangaza. Nikatafutisha jinsi sasa, nikauliza huyu mtu ambaye naongea na mimi katika kama ono ya unabii, nitapitisha wapi huu unabii? Akaniambia ya kwamba Mungu ana njia zinazozidi 1,000. Nitakuonyesha njia ya kupitisha na unabii utafikia watu wa Kenya. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuambia watu wa Kenya ili kusudi wawe makini, wasichukue, kwanza waangalie vizuri sana. Mungu anawakataza kuingia kwenye fujo.
Kwa kawaida huwa unafuatilia kwa ukaribu siasa za Kenya? Sipendi kufuatilia ila tu zilikuja hivyo hivyo, kwa sababu ningekuwa napenda kuziangalia, ningekuwa, kwa sababu kuna ndoto za mchoko. Biblia inasema kuna ndoto za mchoko, Biblia inasema kuna ndoto za ukweli, lakini mimi sipendi kufuatilia mambo ya Kenya. Ina maana ungeulizwa unamchukuliaje kwa kawaida William Ruto, yani utendaji kazi wake kama makamu wa rais? Unajua aliwahi kuwa waziri wa elimu, alikuwa waziri wa kilimo, au tuseme Raila Odinga, yani huwezi hata kujua jinsi alivyokuwa anafanya kazi au unavyofanya kazi leo? Kwa kweli mimi siwezi kujua historia yake, siwezi kujua nyakati zake zilizotangulia mwanzoni, ila tu niliona Mungu kaniambia huyu ndiye nimechagua kama Daudi na atoke mahali ili kusuda ongoze taifa la Kenya. Kwa hiyo lakini mwanzoni alikuwa ameanzia kuwa Odinga na fujo ikatoweka. Okay. Na kwa kawaida ukiona ukisema Mungu ameniambia ni upeleke huu nabii, sijui atanionyesha njia wa Kenya waweze kujua wafanye kinachowezekana kila lilo katika uwezo wao kuhakikisha hakutakuwa na fujo. Kwa kawaida huwa ukiongea vitu kama hivi, vinafanyika? Ya, vinafanyika, kwa sababu mimi watu wengi wanaota, unaweza kulala umeota umekuwa tajiri kama maskini. Mimi sio ndoto. Mimi nimetabiri kama nabii wa kimataifa. Mataifa na mimi ni wa kimataifa, kwa sababu unaona mimi ni mtoto wa taifa la Rwanda. Lakini nimetabiria taifa la Kenya. Kwa sababu kwa hiyo mimi ni nabii wa kimataifa. Na Mungu amenipa nani unabii huo? Kwa sababu na mimi ni unabii nimetoa, hata mtu yeyote akiniuliza naweza nikarudia tena nikarudia unabii huo. Lakini unaweza kutupa mifano mingine, mifano hai ya vita ambavyo uliwahi kuvitabiri vikafanyika kama ulivyotabiri? Kwa kweli watu wapo, watu wengi, vitu viko. Kwanza twende, watu wa Uganda wanaweza kufuata mahali wanaita Jinja. Unajua Jinja? Napasikia tu sijui. Aha. Jinja ni kutoka Kampala kuelekea barabara ya kwenda Kenya. Kuna mahali wanaitwa Jinja, kanisa moja inaitwa Milako Senti, inaongozwa na mchungaji Zefania Gona Hasa. Nikakuta, nilikuwa na mkutano wa wiki nzima, nikakutana na mke akaja kwenye nani hiyo, nikamwambia hapa, nikasema hapa kuna mke amemaliza mwaka mmoja na miezi 8 bila kuzaa na ana mimba, ana ujauzito, lakini Mungu ameniambia tangu siku ya leo atafunguka mtoto wa kiume, na huyu mtoto ataitwa jina Joshua. Unajua walifanya nini wakati alipojifungua mtoto wa kiume? Wakamuita Niyonzima Joshua, jina langu. Na pengine Nyakatare mahali wanaita Mirama, kuna mama mmoja na yeye walikuwa wamemfunga kwa waganga wa kienyeji, na yeye nikatabiri, nikasema Mungu ameniambia kwamba utazaa kabla ya siku 3 utakuwa umezaa mtoto wa chiche, na akazaa mtoto wa chiche Nyakatare hapa Rwanda. Sasa pengine nikamtabiria mke huyu wa mke Bugesera, walikuwa wametoa tumbo la uzazi kwa Kinyarwanda, nani kwa Kifaransa wanasema matrice. Walikuwa wametoa tumbo la uzazi, alienda hospitalini kuzaa, akazaa watoto wawili lakini wakafariki, na ikabidi watoe tumbo la uzazi. Mume wake sasa wakatengana naye, wakaachana, wakafanya divorce. Baadaye akaolewa na mume mwingine, na huyu mume mwingine alikuwa bado hajui kwamba mke wake walitoa tumbo ya uzazi, na wakaingia kwenye waganga wa kienyeji wengi sana, wakatembea Tanzania, wakaenda Kongo, wakaenda Burundi mahali wanaita chibitochi. Lakini siku moja akanisikia kwa mahubiri nikiwa natoa neno la Mungu, nahubiri kwenye radio moja hapa Kigali, akasikia namba zangu, akanipigia mchungaji Niyonzima, kweli Yesu anaweza? Nikamwambia Yesu anaweza. Na yote yule ananitazama katika TV hizi, Primo Media TV pamoja na Popote TV, nimwambie kwamba Yesu anaweza. Baba yako hajaweza, mama yako hajaweza, nani shemeji wako hajaweza, mjomba hajaweza, lakini nitangaze hili, Yesu anaweza. Yesu anaweza popote. Na ulivyotabiri kwamba huyu ambaye alikuwa ameshapoteza tumbo lake la uzazi atajifungua, akajifungua ya baadaye, alikuja tukaongea, nikamuombea, nikamuuliza, je, ile gari lako lichikosa spare, unaweza kupata spare nyingine? Akaniambia spare nyingine naweza nikaipata, hata isipokuwa Rwanda naweza nikaituma mahali Uganda, Kenya, hata Japan naweza nikaituma, lakini kaje. Nikamwambia sikia, Mungu ameniambia hivi, kama unaweza kupata spare ya gari lako, na Mungu ana spare kuweka tumbo lako. Baadaye akazaa watoto wawili, na mpaka yupo sasa.
huo ni ushahidi ambao unaongea wao wenyewe, ushahidi unaongea. Kwa hiyo nikwambie popote, mimi sio nabii wananiwa, mimi sio nabii wananiwa wa peponi peponi. Mimi ni nabii, mimi niliwekwa na Mungu, niitwa na Mungu na Mungu akaniambia nitasimama na wewe na ukitoa unabii nitakuwa pamoja na wewe. Mungu akamwambia Musa, ukisoma Joshua sura ya kwanza mstari wa 5, Mungu akamwambia Joshua, kama nilivyokuwa natembea na Musa ndivyo nitatembea na wewe. Mungu akanipa agano hilo. Kwa hiyo mimi unabii wote, jambo lolote, mimi natembea na Mungu. Na wa Kenya sasa, umekiona kitu kina karibia kuwakuta. Aha. Kutakuwa na huyu atashinda, lakini baada ya yeye kushinda fujo itaanza. Na fujo, uchaguzi utarudiwa, atatangazwa mshindi mwingine. Ndio. Ina maana hiyo ndio njia ambayo Wakenya wataipitia au wanaweza wakafanya kitu kuzuia? Kwa kweli Mungu aliniambia kwamba Wakenya wanapenda kumwabudu Mungu lakini hawamtii vizuri. Huo ni ujumbe. Wakenya wote au? Sio Wakenya wote. Na ndio maana Mungu akaniambia kwamba aliona kuna nani, kuna vitu wengi, mmoja wapo wanaenda kwenye waganga wa kienyeji, wanasiasa wengi wa Kenya. Nikaona Mungu ananionyesha kwamba wanasiasa wengi wanaingia kwenye waganga wa kienyeji. Lakini baadaye Mungu akamuona Daudi. Mungu akaniambia kwamba William Ruto ataongoza taifa la Kenya. Na atakapokwenda kuliongoza taifa la Kenya, kama alivyouliza, atakuwa amepitia hiyo njia. Atapitia yani, hiyo njia ambacho unazungumza. Inawezekana ikawa ni ushauri unawapa watu kwamba jamani, fanyeni hiki na hiki. Kaeni mkijua kwamba kutakuja kuwa na fujo. Jiandae, kutakuwa na fujo, uchaguzi utarudiwa. Ndiyo. Au kwa sababu umewaambia mapema. Ndiyo. Wanaweza wakafanya wakajiandaa ili kusudi waweke vitu kwenye mstari mmoja ili hili nani hili huyu mzozo usije ukatoweka. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuepusha huo mzozo usitokee. Yes. Kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna kitu chochote kinachotoa nani mizimu bila kuomba na kufunga na kuomba, ndicho kitu cha muhimu cha kwanza. Kwa hiyo inabidi kwanza waingie kwenye maombi, wafunge, waombe Mungu awapishe rais wa kweli kweli kati ya William Ruto wala Odinga, lakini mwanzo mwishoni William Ruto yeye ndiye rais. Na endapo mgogoro hautatokea, na hiyo utaliona na macho yako, kwamba utabiri wako ni wa kweli. Utabiri wangu ili kusudi wajue kwamba ni wa kweli. Mungu kamchagua William Ruto ndiye ataongoza taifa la Kenya. Lakini swala la mgogoro kutokea, ghasia kutokea au kutotokea, ni swala ambalo binafsi huwezi kujua kwamba itakuwaje. Sasa bwana, nataka nikwambie, Mungu akaniambia, kaongea na mimi, akaniambia kwamba aliweka kachitu ndani ya wanasiasa wa Kenya ili kusudi huyu na huyu wasiongee wasipatane vizuri. Kwa hiyo Mungu unaona kama Mungu ndo anawatenganisha, anawatenganisha. Mungu aliwatenganisha. Mungu ni mchonganishi. Sio Mungu, sio mchonganishi, lakini kuna kitu kinatokea ili kusudi watu waone, wajue kwamba Mungu ndiye wa kweli. Unaona, tukisema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, watu wakaanza kujenga mnara ngazi wa Babeli. Alafu mmoja anamtuma fundi, anamtuma mwingine, anamwambia niletee sementi, wa sementi analeta maji, niletee maji, wa maji analeta misumari. Wakati walipofika kule juu kabisa, Mungu akasema sasa ni lazima sasa mmoja niweke lugha nyingi katika nanika midomo yao. Kwa hiyo mambo katokea hapo, na ule mnara wa Babeli ukaanguka chini. Kwa hiyo nataka nikujulishe ya kwamba popote, na wengineo wanaonifuata katika TV Primo Media TV na Popote TV, ya kwamba Mungu hadanganyi. Watu wanaweza kudanganya, lakini Mungu hajadanganya. Na umesema mambo ya kutabiri ni mambo ambayo niliwahi kusikia kwamba ulikuwa mwanasiasa. Ndio. Sijui kama ulivyosema Mungu kakutoa kwenye siasa ndio kakuingiza kwenye mambo ya unabii. Ndio. Unaweza kutukumbusha? La kwanza ngoja nikusomee jambo Mungu alinimenipa. Katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 panasema hivi: kwa kweli hakuna jambo lolote Mungu atakalo ulifanya kabla hajajulisha manabii wake.
Mm-hmm. Unasia. Amos sura ya 3 mustari wa 7. Nukuru witeka imana ntizagira icyo ikora itabanje guhishurira abagaragu bayo babahanuzi ibihishwe byayo. Kwa kweli Mungu hata tenda wala hata fanya rurote kabla hajafafanulia manabii wake kitakacho tendeka. Okay. Hapo unanisikia. Na Mungu akamwambia Yeremia, Yeremia sura ya 1 mstari wa 4, akasema mwanzoni kabla sijakuumba, kabla hujazaliwa, hujatoka tumbo la mama yako, mimi nilikuwa nakufahamu. Nilikuweka ili kusudi uwe nabii na utakuwa nabii wa kimataifa. Ni lazima watii neno la Mungu. Lakini mimi niwaambie hasa watu wa Kenya waombe sana na waingie maombini kwa sababu Mungu anataka kufanya jambo jipya katika taifa la Kenya. Na hili taifa Mungu atalipa mtu kabisa ambaye ni muombaji, ambaye ni mtu anasifu Mungu, ambaye ni Mungu anatii Mungu, yule ambaye ananyenyekea mbele ya Mungu, huyo ndiye Mungu anataka kupa taifa la Kenya. Ataliongoza. Na siasa za Kenya zimegubikwa sana na masuala ya ukabila. Mara nyingi anayeongoza Kenya huwa anatokea katika kabila ambalo lina watu wengi. Na William Ruto kabila lake halina watu wengi. Huoni kwamba yani utabiri wa watu, inawezekana watu wanaona kwamba anaweza akawa ndo rais ajaye. Lakini kutokana na huo ukweli na historia iliyopo kwamba mara nyingi maraisi wa Kenya wanakuwa kuna hilo swala la ukabila limo pale. Huoni kwamba hicho ni kitu ambacho hakitowezekana kwamba rais ajaye awe Ruto, wakati Ruto watakao mpigia kura sio wengi? Asante sana mtangazaji. Nataka nikwambie kwamba pale pasipo chitu, pale pasipo chitu, Mungu anaweka chitu. Yule Mungu akamuona wakati tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa kuanzia mstari wa 41 45. Alikuwa Filipo na Natanaeli. Filipo akamwambia Natanaeli, "Je, umemuona Yesu? Maandishi walimuandika na manabii wakatabiri, je umemwona?" Natanaeli akamuulia, akamjibu Filipo, akamwambia, "Sasa Nazareti, kuna kizuri kinaweza kutokea Nazareti, lakini nikwambia kwamba Yesu akamwambia Natanaeli, kabla Filipo hajakuelezea mimi nilikuwa nimekuona zamani za kale." Kwa hiyo Mungu kamuona, kamchagua rais wa Kenya, na huyu rais wa Kenya hata tokea kwa ukabila wa watu wengi, kwa sababu mimi Mungu sio ukabila. Unasikia? Mungu sio mkabila. Ukabila ni watu ambao wana ubaguzi wao, lakini Mungu sio mubaguzi. Kwa hiyo pale kuna watu wengi, hapo sasa ndipo huyu mshindi atakayechaguliwa ambaye hatoki katika ukabila huu. Huyu Mungu anataka kumuonyesha hawa wengi ili kusudi wamchague kuliko na kwao. Nafikiri tunaelekea ukingoni, kipindi chetu kinaelekea ukingoni. Kama mhubiri, kama nabii, kama una ushauri mwingine ambao unaweza kutoa kwa Wakenya wa Afrika Mashariki katika kulikunja jamvi, naweza nikakupa nafasi uzungumze. Asante sana mtangazaji popote. Nataka niwaambie watu ambao mnaosikiliza vitangazaji viwili, Primo Media TV na Popote TV, Biblia inasema ya kwamba katika Injili ya Mathayo sura ya 6:33, Yesu akasema, "Kwanzeni mtafuteni ufalme wa Mungu na mengineyo atafuata baadaye." Mtafuteni ufalme wa Mungu, ufalme wa mbingu. Na mtu akitafuta ufalme wa mbingu, kabla hujatafuta ndege, kabla hujatafuta magari, kabla hujatafuta pesa, kabla hujatafuta cheo, kabla hujatafuta chochote kile, lakini tafuta ufalmeni wa Mungu na Mungu atakuinua. Mungu anataka kutenda jambo jipya katika taifa la Kenya, na Wakenya wote watakuwa Wakristo. Wakenya wengi sana wataokolewa kwa sababu Mungu amekuja. Tazama, Mungu amekuja, na Mungu hatachagua huyu mtu wa kikabila ya watu wengi. Mungu atatoa mtu fulani pale pale. Na niwaambie ya kwamba nyinyi muombeni sana, lakini mimi nikaona Ruto anaongoza taifa la Kenya. Kwa hiyo nafikiri mnaweza kuweka namba zangu atakayetaka kuniuliza, na nafikiri na watangazaji wa Kenya watanipigia.
watanipigia watangazaji wa Kenya. Itaje namba yako. Eh, watangazaji watanipigia na wachinipigia na mimi nitawajibu. Ni namba ni 0788 kwa wale wa Kenya watatanguliza alama ya kujumlisha. Aha, wata kujumlisha 250 788 511597 0788 511597. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba Mungu atatenda jambo. Wewe ambaye unanihitaji utapiga namba yako, utaiona kwenye ekala yako hapo kwa TV. Wewe nipigie mimi, naitwa mchungaji Reverend Prophet Niyonzima Claude, na Mungu amenituma katika taifa la Kenya. Hajanituma Tanzania, hajanituma Kongo, yeye amenituma kwa uchaguzi wa Kenya. Na Mungu amewatendea wa Kenya, mchinyenyekea, mchitii Mungu, na Mungu atatenda jambo jipya kwa kweli. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Ukiacha Kenya, kuna taifa lingine uliwahi kutumwa? Taifa lingine niliwahi kutumwa nilienda Uganda nika wakati Uganda ilikuwa na uchaguzi, na nilitoa unabii na unabii ukatolewa wakati wanani wa Bob Wine na Museveni. Nikasema kwamba Museveni ana nguo na chama chake kina Biblia. Unaona, ukija kwa chama cha Museveni kwa gari, ukiona gari lidate, unaona kuna gari na Biblia na watu. Kwa hiyo gari inamaanisha nini? Gari inamaanisha kanisa ya Mungu. Na Biblia inamaanisha kupenda Mungu na kumwabudu na kumwamini. Kwa hiyo nikasema Bob Wine hatashinda, na atakayeshinda atakuwa President Museveni aliyekuwa madarakani tena. Asante sana mchungaji Niyonzima Claude. Asante kwa muda wako na kwa unabii wako ambao umewasilisha. Asante sana. Na niwashukuru wote ambao umekuwa nasi tangia kipindi kinaanza mpaka sasa hivi. Asante. Mimi naitwa Janvier Popote. Hii ni Popote TV. Asante. Lakini pia tulikuwa tumeungana na Primo Media TV kwa ajili ya kuwasilisha huu unabii. Tuseme ya kwamba Baba, asante sana kwa neno lako na unabii wako, na utimize unabii wako. Saidia taifa la Kenya kwa uchaguzi wao. Ninajua ya kwamba wewe ukiongea hakuna mwingine wa kuongea, na ukisimama hakuna wa kusimama mwingine, kwa sababu tunajua wewe ni mwenye nguvu. Baba, usiposimama sisi hatuwezi kusimama, usipotaja sisi hatuwezi kutaja. Ongea na sisi tena mara mpya, uturudilie mara mpya, na ujenge taifa la Kenya litajengika kweli kweli. Asante kwa neema yako, asante kwa Wakenya wote. Tunaoombea TV hizi, Primo TV Media, pamoja na Popote TV, wote ninawaombea uwainue na uwaweke juu kwa jina Yesu Kristo nimeomba. Amena. Mubarikiwe sana. Tutazidi wakati mwingine mchinitaka, nami nitarudi. Mungu awabariki sana.